message. Nana sengi nanzambe avec les mains. Balo ya bambiaka. Ya ba garso goûter laisser. Ba mon nanzete. Merci. Thank you. Ça me fait plaisir de venir au Kenya. C'est pas la première fois, donc quand j'arrive au Kenya, ça me fait toujours plaisir. This is not the first time. Anytime is in Nairobi, just feeling home, very sweet, nice. Maybe what are you expecting from today or from the event that is about to happen? And what can you promise Kenyans that you're going to give them new, since this is not the first time you said it? Abi, maintenant c'est pas la première fois. Il est au Nigeria, mais on y a quand même parce que cette fois-ci, les années l'ont passé. Il est au Nigeria, quand on est au Kenya, quand on est au Mali, à Bayou. Ouais, déjà, ça fait presque ça fait 6 ans que 7 ans je suis pas venu me produire ici. Donc, je pense, il y a une nouvelle album qui vient de sortir là. On va commencer déjà de le jouer ici et puis il y a des bons trucs. Je pense que il y a des chansons que les Kenyans aiment bien, mais on va essayer de rajouter aussi les nouveaux titres. Voilà. Yes, you say they are like 6 years bado come Nairobi. Now we have new album, new dance, and yekote na vitu ya zamani, hivi Kenya like ata melange vitu mupya. Na baadhi kuna wasanii wengi ambao wamekuja Kenya kuperform, yeye akiwa mmoja wao. Na tumeona wamejaza katika viwanja vikubwa. Yeye tarajio lake ni nini kama msanii? Na anajua sana sana Wakenya wanapenda muziki. Tarajio lake ni nini? C'est la même question que j'ai posée, c'est la même question que j'ai dit que c'est un mélange vitu ya zamani na vitu ya mupya, kwa sababu la majority ya muimbo ya zamani watu wa Kenya wanajua. Album wa mupya iko na vitu ya mupya wa Kenya wengine wanajua, na system ya dance mupya. Voilà. Donc there will be two difference. Vitu ya zamani na mupya hii anasema everybody come tomorrow na local festival aoneshe vitu ya mupya mbele. One month ago, so Ferre had come to Kenya. You were in Canada, Mike Song. Oh, I was here. Oyaki, I was on Facebook, na Mike Song. Ah non, Nayaki, je suis venu tourner les clips. Je suis parti à Mombasa. Donc je suis venu. C'était un voyage privé un peu. Je suis parti à Mombasa tourner les clips. Et puis c'était un voyage privé. C'était privé. Yes. Time amekuja ku shoot wa video. Amekuja si maneno ya mabingine, amekuja private. Kazi shoot video Mombasa, Malindi. Sasa amekaa kama mtu anapasa something like that. So tunauliza labda kwenye ile album yake mpya DST. Zile video labda ni shoot Kenya tutazipata kwenye ile album. Atunya lovina Dynasty tu, est-ce que ça fait une vidéo ou on va voir où va filmer avec la Kenya? Oui, il y a le dernier clip qui vient de sortir, ça s'appelle Dernière Danse. On a tourné ça ici. On a essayé de filmer un peu Kenya. Donc il y a déjà en ligne, si vous partez sur Facebook, vous allez voir ça. Ça s'appelle Dernière Danse, le clip que j'ai tourné ici au Kenya. C'est déjà dispo. Ça y est, qu'on a mouillé dans la Dynasty. Il est toqué ça y est. Shoot Kenya mzima. Ouais. Sasa hii si wana ingia Kenya mzima wataona utamu ya Kenya. Vile vile amefanya muziki na mwanamuziki
mwanamuziki wa Kenya Victoria Kimani labda anapanga kufanya kazi nyingine na artisti mwingine wa Kenya. Je suis là. Si vous connaissez les artistes, moi je suis là. La collaboration, j'aime bien la collaboration. Il y a d'autres aussi que j'aime ici. On va essayer de voir avec le producteur et puis si on peut faire une featuring ensemble. Oui, bien sûr, je vais bien. Amesema vile wanafanya featuring na Victor Kimani ilikuwa tamu. Yeko hapo. Tutaangalia sisi wawili. Sisi watu walokole. Una miziki gani tena tunaona hii anaweza? Tunapatia ndio tiri sisi hapa watu walokole. Hapo sisi tunasema wewe unaimba mzuri. Mara moja wewe Dario unaimba mzuri, mara moja niko hapa naimba mzuri. Tunapunguza yeye. Labda kumuuliza tu ni wasanii wangapi wa Kenya ambao yeye anawajua na anaweza kwenda kufanya kazi. Oh, atuni ba miziki ya Kenya huyo hivi. Là, je vais me renseigner. Mais je connais beaucoup, mais je connais pas vraiment les noms. Mais je connais tant de filles et des garçons aussi qui chantent bien. On va essayer de voir et puis on va choisir une et puis on va les contacter. Mais c'est mon adjoint Mingi. On a dit aussi un anza aussi ma moja moja is not good. On a dit à Mingi. Ça si si wazee lokole tutaona. Mtu gani tunaona na yeye anajua Mingi one person. Wanaendelea sasa na panda vile. Victoria ameenda kucheza stage huko. So, promoter, iko na ba tumefanya wa time. Iko na nyingine anaanza saa moja. Tuko na Okelo Max. Anawezi anza saa moja. Namalizana na Okelo Max. Tunaingia na Nyamsebo, tunamalizana na Nyamsebo, tunaingia na Mama Mbilabel, tunamalizana na Mama Mbilabel, tunaingiza na Imba. Alafu mzee ya kazi, Feregola mwenyewe, anacheza mpaka tupasue wa nguo. Makofi. Very nice. Atuni, sorry, alobi. Paske na bateo nyonso. Ndi, baye, leoza ndeni po yomu toza tete. Et on a dit non, tu es banana, banano, tu es arrivé de l'Ido. Ça, c'est pourquoi tu es arrivé de l'Ido. Après, il y a un colo festival au Bandi. Ok. Je dois dire quelque chose. C'est bon, yes, tu sais. Quoi? Tumepanga time yetu very nice. Unaona hata wana muziki wamefika see the same date wa perform wamefika before. Wamefika mapema. Unajua sisi tunaangalia vile wananchi lazima tupatie mwananchi heshima. Unajua bila mwananchi uwezi ku get something. Alafu tumepanga this time wananchi watafurahi sana kwa sababu tumewekea wao vitu mzuri. South Africa, Congo, Kenya. You know, tumemelange inchi yote. Vile tunasema lokole. Lokole iko vile fera mekacha kupatana ya nini, kuelezea watu ya nini ya BBC. Lokole iko hii kitu inapigaka, inaweka everybody together. Sasa hii lokole vile tumefanya, tumeweka inchi yote. Iko message. Tumeweka everybody wakuje. Tukue together alafu tuendelee na kufabu wananchi wa furahi. Everything will be in guys. Swali tatu ya mwisho hivi. Kwa time. Ajia time. Time nataka kuenda studio. Swali tatu ya mwisho madada moja. Okay. One lady kidogo alafu. Okay, one lady. Najulikana kama Nyota ya Magharibi ama Nafuna na Miso na mimi ni shabiki wako mkubwa sana. Ningependa kujua kwamba other than Lokole, je, una mipango gani kwa mafans wako wa muziki nchini Kenya? Je, utarejea tena ama ni Lokole kisha? Nalobi, ya zoso lokota ba fan na yo. Après, ningo ko beta, okay. Elo nini ba fan na yo susu baze la. Nini album, nini. Déjà, bon, la voix, ça fait longtemps que non, j'ai pas chanté au Kenya. Et la voix, il y a de belles titres que non, je les réserve pour eux. Et il y a des nouvelles danses aussi qu'on vient de créer. Je pense qu'on va bien faire la fête ici. Amesema iko na
dance kila kitu mupia. You know everything anafanya kwa sababu ya fani yake. Alafu wafani yake, you know, many time wafani wanaitisha. You know, we just bring artists. Sisi mwenyewe, we bring artists like fans. Say, please, I want people, we want fairy. We are bringing fairy. Please, we want namsebo, we bring namsebo. Please, we want mama, sasa, vile fani ya fairy. Ni napenda yeye sana. Anytime ni napenda yeye, anasema, yeye atakuwa welcome. Haya, kumo kido, moja isaidi, mwanzo. Yeye kama king of rumba. Aliyolo kula roa ya rumba. Maraga kwanza. Abimba di boso yangu yote. Ini na swa. This one thing you need anapenda kuhusu Kenya. Anapenda nini kuhusu Kenya? Anapenda nini kuhusu Kenya? One thing ya kwanza. Perform Kenya. Abiyolo kula roa ya rumba. Ilogo nini ulingaka mingi na Kenya atanki roa. Ah, d'abord, ce que j'aime ici, au Kenya, à chaque fois quand je viens ici, je ramène ça au Congo, les flairs. J'aime des flairs, parce que ça, c'est votre richesse ici. À chaque fois quand je vais au Kenya, je ramène toujours des flairs là-bas, c'est un symbole pour moi. Et quand je regarde ça, je pense au Kenya directement. Mais c'est ma anytime, si on a kuja kuna Kenya, on a peine à maoua. Anytime, na Kenya, maoua, yuko mapenzi. Makofi. Alafu, na hii mapenzi. Very nice. Napenda kuletea wa Kenya, hii mapenzi ya maoua. Bashiri. Yeah. Abia linga yeba banzembo yimi na dynasty. Et lobini na tanzembo moko atami bad. Bon, on chante quotidiennement, hein. C'est que je suis en train de dire au dynasty, c'est je suis en train de chanter l'amour. Et je donne aussi les conseils. Et la majorité, le thème c'est l'amour. Je chante l'amour. La rumba c'est l'amour. C'est ma dynasty. Y en a yimba sana love. Parce que rumba kitu nasaidia watu kama tuseme mzee niko na patio stress kitu tasaidia wewe lazima ya tengeneza good song ya rumba hii stress yeni sasa dynasty mini song is love song love song na toa stress roho na baki very nice yes haya pere mwisho mimi brief tunaomba uangalie kamera kama unaweza ile Kiswahili kidogo unajua na angle Demain, j'appelle tous les vies. Mélanger anglais ou yamabi. Ah non. Du soir, because non mais en fait ça. Jambo eno. Jambo eno. Tomorrow. Welcome everybody for concert. Voilà. Very good English. Clap for Gringo. Okay, one question. Yeah. Hii kwenye Dr. Nico House of Rumba. Nauliza Feregola. Hii wimbo Kikangi yu imeshika hapa kwenye sana. Yeah, Visas. Mbona hii wimbo hakuita Kikangi yu? Aliita Visas. Nje moyo Kikangi yu. Baby si batu na Kenya. Donc les amis ça grave ce qui kangi yango ezolo banini po bazo yemba yango mais bazo baté bazo yemba nini kikangi yu c'est lingala en fait c'est un argot lingala donc j'ai mélangé un peu je vais penser un peu au chinois avec les lingala c'est un mot fondé par moi-même mais c'est maiko kitué monyani fabrique iko kitué chinese en congolais c'est moi-même qui sais qu'est-ce que ça veut dire quoi nasemani lakini aimbe hiyo aimbe hiyo kabla pige kikangi hiyo manager wangu wa Sarova akona 1 watu say ama 2 alafu Feregola awaambie kikangi hiyo si ndio kesho hapana sasa kuambia watu lokole festival ticket ngapi shilingi 1400 VIP 1800
kiweza sana 80,000 na 45,000. Ama unaingia pale kwenye tovuti www.tikiti.co.ke. Boss wangu. Asante. Tungependa kuwakaribisha nyinyi wote na bwana Fere na wenzake. Merci. Katika Sarova Pan Africa Hotel. Sisi kama Sarova tumeshukuru kwa Sarova na sipeli. Tuna sijui kusema roho mkunjufu. Kama kuna ilimradi mnene po bazape na kati ya sponsor hizo. Kama hii opportunity ya mnene kwa host. Yaani basi. Kinara kama William Bell Ferogo la hapa na Nomsibu. Na tuko hapa kuhakikisha tuna support kitu yote na kuzipote ile nyoso hizo matsa Kenya na muziki. Shukran, karibuni sana. Asante. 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 Merci. Malizia. Merci. Do your time. Tutao kimbia sasa hivi. Marathon tapiga bado, lakini kesho pia unajua kuna siku. Yes, tapiga marathon kesho. Sasa hivi tutao kwenda KTN na tuendelee na maisha. Okay. Lakini kida kidogo tumesema hivi atagusa kikangi kidogo tuende kwa yeah. Baadaye 30 seconds.